nyumbani naogesha watoto, simu inaita ni mama watoto. Naanza kupokea huko nikicheka, mara nashangaa nimeasirika, kabaki na simasi huko nikilia mpenzi mama. Neema umefanya nini mama we? Mama. Neema umefanya nini mpenzi mama? Mama. Neema umefanya nini mama we? Mama. Neema umefanya nini mpenzi mama? Nakupa pole Neema, ukuwa pole Neema. Nakupa pole Neema, ukuwa pole Neema. Ayaya, hey Jimmy ninalia. Ayaya, moyo ninaumia. Ayaya, hey Jimmy ninalia. Ayaya, moyo ninaumia. Isata isate lebagosha kali mahabi. Isata isate lebagosha kali zahabi. Bagosha banu tolesira. Tolesira, moyo ninaumia. Tolesira, heji mini nalia. Tolesira, moyo ninaumia. Tolesira, heji mini nalia. Mke wangu Neema. Neema umefanya nini mama we? Neema umefanya nini mpenzi mama? Neema umefanya nini mama we? Neema umefanya nini mpenzi mama? Nakupa pole Neema, ukuwa pole Neema. Nakupa pole Neema, ukuwa pole Neema. Niko nakuonya kila siku ya Mungu. Angalia mpenzi wangu, dunia sio yako wa sio yangu. Ukutaka kunielewa. Niko nakwambia maisha ni kama karata. Leo hii umeamba garasa, umeanza kulia. Lakini nakushukuru sana mke wangu Neema kwa kunijuza taarifa hiyo. Nakupa pole, ukuwa pole. Upatapo shida nikumbuke mpenzi wangu. Sitakusahau paka mwisho wa maisha yangu. Maisha yangu nianzie wapi? Nishie wapi? HP ninalia nikiwa ndani ya Kilombero, mji kasoro, bahari ya usio. Jogora Shinyanga Lodi na wika ndani ya jitu rekodi.
na wengi tumewazika kwa kuendekeza umara au sio. Aya, mapenzi kwangu yamekuwa shughuli. Mhudumu, zungusha mama, zungusha mama kama tulivyo. Inukeni wote tushangilie, tujiliwaze angarau tusahau ya duniani au sio. Neema unaniteza, hey mama ni mama ni mami. Neema unaniteza, turika turika. Aya, nikiwa ndani ya jitu rekodi, producer wangu Kosi Touch. HP mwenyewe ndani ya nyumba, chumbi ya ulimwengu, sababisha baba.